Tusikie neno la Mungu. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, 17, 18 na 19. Tusome. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ndio. Mpaka 18. Ndio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unasikia habari hizo? Ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa huyu Yesu Kristo. Ni kwamba ukishampokea Yesu Kristo, wewe hauhukumiwi. Umetoka dhambini moja kwa moja, umepelekwa sehemu nyingine. Ukishamwamini Yesu, maana yake wewe hukumiwi tena. Lakini kama hujampokea Yesu, maana yake hukumu iko juu yako. Na kama hujampokea Yesu, huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Hatushindi dhambi kwa nguvu zetu. Hatushindi uzinzi kwa nguvu zetu. Huwezi ukasema leo naacha kuzini, hautaweza. Kwa sababu mwili unawaka tamaa. Ndio maana hata hapo ulipo mwingine mshapanga dili na kutembea, hata uogope kutembea na wake za watu. Uogopi. Ni kwa sababu ile nguvu ya dhambi inakusukuma. Hujapata msaidizi. Ukipata huyu Yesu, ataondoa ile kiu ya dhambi. Ataondoa kiu ya zinaa ndani mwako. Kuna Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuogopa, uweze kuwa na hofu kwamba Mungu wangu ananikataza nisifanye mambo haya. Lakini leo hii unaamua kwenda kwenye uzinzi. Kuna wengine wamefumaniwa wakatolewa pesa. Wamefumaniwa baada ya kukamatwa, wakaambiwa utalipa pesa, wakalipa pesa. Wengine wamelipa ng'ombe, wamelipa mbuzi. Ni mateso makubwa sana. Akina mama wengine wameshafumaniwa, wamepigwa vibao kweli kweli na waume zao. Wengine wamekatwa mapanga kwa sababu ya uzinzi. Hawezi kuuliza kwa sababu kuna pepo ndani mwake. Hilo haliwezi likaondoka kwa nguvu zako, bali ni kwa neema, kwa uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Jioni ya leo, kwa nini unamhitaji Yesu? Unamhitaji Yesu awe msaada maishani mwako. Unamhitaji Yesu akusaidie kwenye vifungo, akutoe kwenye minyororo. Kuna watu ambao wanateswa na nguvu za giza. Abaragomba araba kubyami ilo muciro. Abaragomba araba kwigatire. Abaragomba araba kuchuma chumita. Abaragomba araba kukiba kwenda bakubindura indura kechapati. Akanya akawamwishiriza Yesu. Abaragomba nambayiruka. Haleluya. Amina. Ukimkubali Yesu jioni ya leo, utalala usingizi mtamu. Utaweza kuona watu wanasinzia hivi. Utashangaa usingizi mtamu. Unasinzia mpaka unajisahau. Kwa kidogo sana nkeremeke. Ukate sio kusema ukate Yesu kwa sababu unasala nkeremeke. No wewe nagirire kwa sababu Yesu akuterera abarinzi, akuterera abamarayika bakurinzire. Oterera Yesu, ekikuterera wabanza kukuruka. Ote abayoshi. Lakini Yesu akisha mashani mwako, anakupa ulinzi. Amen. Mashani mwako, anakupa amani. Amina. Ndoa imekuwa ina amani. Baba na mama ni vita kwenye ndoa. Mnapigana kila siku. Kitu kidogo tu vita. Kitu kidogo tu vita, ni kwa sababu kwenye ndoa yenu hakuna Yesu. Jioni leo mpokee Bwana Yesu. Amen. Mambo yatabadilika. Utashangaa yale mapenzi yanarudi. Utashangaa ile amani inarudi. Ni kwa sababu Yesu ameingia maishani mwenu. Bila kuwa na Yesu ni tabu hapa duniani. Ndio maana tumekuja Kakashombo kwamba tukwambia habari za Yesu. Yesu anakupenda. Hii sio dini. Hatusemi habari za dini. Tunamtangaza Yesu Kristo aliye hai. Mpokea leo. Maisha yako yanabadilika. Mpokea leo. Unakuwa na amani. Mpokea leo. Magonjwa yanaondoka. Ukimpokea leo, unakuwa na furaha maishani mwako. Amen. Huyo ndio Yesu ambaye tunahubiri habari zake. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Yesu kishampokea, mizigo inaondoka. Kuna watu wana matatizo, wana magonjwa sugu, wana magonjwa ya ukoo, wana kifafa, wana kisukari, wana presha, wamerithi vingine. Lakini Yesu Kristo akishakuja maishani mwako, ndugu yangu, mambo yanabadilika. Tunamhubiri Yesu ambaye ukishampokea yote yanabadilika, ya kale yanaisha, unapata amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo tunaona watu wanajiua. Watu wanakunywa parafosi. Tuna wimbi Karagwe. Na juzi hapo Bushanga wanataka kumuua kijana mmoja.
Baba amegundua mtoto wake amemwibia kahawa, akapiga fimbo za mgongoni. Kijana amekimbia kule akafa. Ni kwa sababu hakuna Yesu. Hakuna Yesu. Ukikosa amani, unasikia mawazo yanaongezeka. Unaenda kunywa Paraphos. Dawa imekuja kwa ajili ya kutusaidia kwenye magugu. Lakini magugu umekuwa wewe. Umekuwa magugu wewe kwa sababu una Yesu. Unapata msongo wa mawazo. Ukienda nyumbani ni kelele. Mwanamke anakuambia pesa imeenda wapi? Kumbe pesa ushakula butura zamani, ushapatwa kilabuni, wanakuja wanapeleka kahawa. Wazazi mama na soroma. Na bana basoroma mwana basemererwa. Mama na bagamira bana atibana bangeturia. Ndabagurire myenda, ndabagura buri kamo, yakabagurira kumbe no ripoma deni musejo laganywe iri mu birabo. Urishakuna pombe ile kahawa yote. Wako wanachukua matajiri, wanachukua. Mama analia. Mama ana uchungu. Baba amekutumia pesa yote kwa makahaba. Maana kwenye vilabu kula ametumia pesa zote baba. Familia ni machozi. Familia ni kilio. Leo ni kilio. Waga mama wanahangaika. Wamama wanatunza watoto sasa hivi. Akina baba nukufa msabatata majibu mirabo. Wafamila baseija baremi ngwe familia. Abakazi bangayikira magurubu dagara. Bangayikira abakazi bakora biashara pataka sente. Ile bana bajashure. Akina baba kwenye pombe kwenye klabu na makahaba wanafanya vitu vya ajabu sana. Anaogopa kwenda nyumbani mapema. Anazugazuga hapa kwenye senta, anazugazuga mpaka saa 6. Anaenda nyumbani wameshasinzia wote. Vyakulia vilikai. Saa 11 yarudilemu na timu mkazi. Endwalo kwa sababu hakuna amani. Lakini habari njema jioni ya leo, mpokee Bwana Yesu. Akupe amani maishani mwako. Akupe amani kwenye ndoa yako. Utaona mabadiliko makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amina. Lakini popote ambapo tumekanyaga, hatukutoa ruhusa kwa wachawi kuendelea kutesa watu. Popote tulipokanyaga, tulifunga kazi za wachawi. Yesu alifunga jumla. Kwa hiyo hapa Kakashombwa natangaza rasmi Kakashombwa, kazi zote za wachawi ambazo wanazifanya kuwatesa watu usiku wa tawarari, kazi za chuma ulete, watu wanafanya biashara mnaiba pesa zao, uchawi wote kwenye matambiko, wote kwenye viringe, kwenye vizimba, sehemu zote za Kakashombwa, kwenye mapango, kwenye milima, sehemu zote ambako inafika na Kakashombwa, natangaza rasmi nimefunga kazi zote. Amen. Za wachawi Kakashombwa kwa jina la Yesu. Amina. Atakaye thubutu mtamkuta hapa asubuhi. Kama anasema huyu anaongea vitu gani, uliza Kituntu kule. Wiki juzi nilikuwa Kituntu na hubiri injili. Nikatangaza tangazo la hatari. Nikasema mshawa usikuruka. Aliporuka Kituntu alidondoka. Ulizia Kituntu. Si hapo tu. Nenda ulizia sehemu inaitwa Itera. Nilitangaza tangazo hili. Mshawa karuka kadondoka. Sio hapo tu, nenda Nyakatera, Bugomora, nitangaza tangazo hili. Mshawa karuka alidondoka. Si uko tu, usiende mbali, nenda Bisheshe sekondari. Bisheshe sekondari ulizia pale. Nilitangaza kuna mshawi kuonekana mazingira ya shule Bisheshe. Akaja mama mmoja usiku kuwaroga watoto, alikamatwa mzima. Ulizia pale, watakwambia habari hizo. Haleluya. Amen. Kwa tangaza rasmi, watu wa Kakashombwa waanze kulala kwa raha, waanze kuishi kwa amani, waanze kufurahia usingizi wao, waanze kuona amani kwa watoto wao. Tumechoka kuroga watoto wetu. Watoto wetu wanasumbuka asubuhi, wanaenda shuleni, wanaokota vitu vya ajabu. Tunasema hapana kwa jina la Yesu. Tunahitaji amani itawale Kakashombwa. Watu wawe na amani, watu wawe na furaha Kakashombwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eshabarogo nachi mara kandi nachi koma. Obora aruzubutu ubundi nampurira. Wewe nampurira. Utatesti mitambo kidogo. Au utapaa sana. Na sasa nakupa angalizo lingine. Maana sasa kuna kutoka kwa aina mbili. Kuna kutoka kwa mwili moja kwa moja. Kuna ile ya kutoka unaacha mwili, unaondoka kama roho kwenda kuwatesa watu kwenye usingizi, kwenye ndoto. Natangaza rasmi,
ukitoka kwenye mwili kwenda, inafunga msafara. Wakati wa kurudi hautauona mwili. Natangaza rasmi, hautauona mwili. Utafuta, utakosa, na utatangaza kifo chako mapema sana. Amen. Imeisha hiyo. Haleluya, haleluya. Amina. Lakini mtu akakashombwa, kwa nini unamhitaji Yesu? Kwa nini unamhitaji Yesu? Tumeangalia ndiye mwokozi wa maisha yetu. Tumeangalia ndiye muweza wa mambo yote. Tumeangalia aliyetuokoa, alitufia msalabani. Tumeangalia kwamba yeye anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna vijana hapa wamepata pesa kidogo kwenye msimu hapa. Wanasumbua wanafunzi. Wanasumbua kina mama. Hawataki kuoa. Vijana wamekomaa, sura zimeshakomaa. Hawataki kuoa. Wengine wameshajenga na nyumba. Hawataki kuoa kwa sababu kila ambacho wakikipata kwenye ndoa wanakipata kila siku. Amen. Wanakipata kila siku. Natoa pesa yake kidogo, anamdanganya mama fulani kwa sababu ana shida ya pesa. Haya, yagenda nawe. Anamdanganya mama mmoja, anamdanganya binti, aogopi, yagenda nawe. Ni kijana mzuri tu ambaye angebidi awe na familia yake, lakini ukiambia utaoa lini, anasema bado sana, nipo. Anasema bado yupo, anajipanga. Kumbe anazidi kueneza magonjwa na zinaa kwenye mtaa wetu. Amen. Huo ni mzigo. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Soma hapo. 11:28, Mathayo 11:28. Soma hapo. Nisemee mtumishi. Injili ya Mathayo 11:28. Soma hapo. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Ndio. Mathayo 11:28. Ndio. Neno la Mungu nasema, ndio, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea. Jitieni nira yangu, ndio, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amina. Hii ni Injili ya Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28 mpaka 29 mpaka 30. Unaweza ukasoma pale. Nisikilize vizuri. Yesu anatoa tangazo. Anasema njoni kwangu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njoni kwangu ninyi nyote. Amen. Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo iko mingi sana. Mizigo iko mingi sana baba. Mizigo iko mingi sana mama. Wengine wametushwa mizigo ya waganga wa kienyeji. Wengine wako kwa waganga wa kienyeji, wanawadanganya watu. Wanawadanganya. Wanapeleka pesa. Wanapeleka mbuzi. Wanapeleka kuku. Wanapelekea waganga. Waganga wanafungia irizi. Mama unateseka na mume wako, ameshindwa kutulia, unaenda kutafuta dawa ili umfunge mume wako. Kumbe mama umepewa uchawi. Baada kumfunga mume wako anakuwa zezeta. Watoto wako wote wanakuwa mazezeta. Umechukua dawa umejificha, lakini shetani anakuaibisha. Huo ni mzigo mama. Kama hiyo irizi unayo, habari njema ni Yesu yuko hapa tayari. Amina. Usiogope. Amen. Ilete hapa, tutaichoma kwa jina la Yesu. Amina. Na utafunguliwa, utakuwa huru mama. Amen. Mwingine amepigwa chale. Amepigwa chale mgongoni. Amepigwa chale kwenye miguu, kwenye mikono. Wengine utosokisha wamepigwa chale, wengine kwenye ulimi, wengine kwenye nyeti, wamepigwa chale kwenye nyeti, wengine wamepigwa chale. Ile chale ulipopigwa, ile damu ilikusanywa kuwekwa agano. Umewekewa agano mama, ndio maana mambo yako hayaendi. Ndio maana mateso kwenye familia yaishi. Mganga sio mjinga. Mganga ni wakala wa shetani. Mganga ni mchawi aliyejitangaza. Amen. Na pole mganga yeyote uelewe ni mchawi aliyejitangaza. Ukija kuwa mganga lazima uwe mchawi ili ujeze kutegua tego la uchawi. Hiyo ndio kanuni ya mganga. Mganga anapofika sehemu akosa wateja, anatuma mapepo. Yanaingia kwa watoto, anaanza kuvuruga watoto, dege nini, asubuhi wote mnaenda kwake. Wadi mganga ana shida. Nini ta dege ameirusha yeye mwenyewe. Amen. Akifika eneo mganga akosa wateja, anatuma roho ya faraka kwenye ndoa zenu. Mama
dawa kutuliza mume wako. Mganga anakusajili kwenye usajili wa shetani. Watu wengi wameenda huko, wamepewa dawa za biashara, wamepewa dawa kwenye maduka, wameweka kwenye nyumba, wameweka kwenye ufungu wa vitanda, wameweka. Hayo ni matambiko mama, hayo ni matambiko baba, huo ni uchawi. Bwana atusaidie sana. Amina. Usiseme sijui wachawi wakoje, na wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba Yesu anakuita jioni ya leo. Yuko tayari kutoa mzigo wako huo. Yuko tayari kukuponya. Yuko tayari kukutoa huko mama. Usiogope. Usiogope. Amani ya Bwana imeshafika kwako. Njoo mpokee Bwana Yesu afanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Mkazi wa Kashombo, Mungu akubariki sana. Amen. Hii neema ya pekee kusikia habari hizi njema. Ni habari ya pekee. Ni habari ya pekee kusikia habari hizi njema. Huyu ni Yesu anasema na wewe. Huyu ni Yesu anataka kuponya magonjwa yako. Arudishe amani kwenye ndoa yako. Mama, unaweza kuona ndoa ilivyo. Alikuwa huyo baba anakupenda sana. Alikuwa anasema wewe ni mzuri. Lakini leo hii angalia, umemzalia watoto wazuri. Watoto wanapendeza, lakini anakudharau. Anakuona si chochote, si lolote. Na reba bandi. Anaona wengine kule kwamba ndio wazuri. Na wao wanawachezea, anatafuta wengine. Ni kwa sababu ana Yesu ndani mwake. Amen. Lakini habari njema jioni ya leo, ukimpokea Bwana Yesu, mambo yote yanakuwa mapya. Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Haleluya. Napoendelea kumaliza sasa, naomba nikupe habari njema. Ni kwamba umri wa mwanadamu umehesabiwa. Umri wa mwanadamu umehesabiwa. Kwa umesikia Injili, uamuzi ni wa kwako. Mungu halazimishi mtu, lakini anapenda watu wote wasikie Injili na watubu, wapate kuona mbingu na waishi maisha ya amani hapa duniani. Amen. Lakini ukikataa, nisikize vizuri. Mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu aliishi miaka 930. Adamu, miaka 930. Utasoma mwenyewe, ni Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Aliishi miaka 969. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 27. Baada ya watu kuongezeka, Mungu akaona mawazo ya wanadamu ni kuwaza mabaya. Sema katika ile Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, kwamba mawazo ya wanadamu ni mabaya wakati wote. Mungu akasema, sitashindana na mwanadamu kwa sababu yeye ni nyama, yeye ni damu, yeye manake muda wake wa kuishi taupunguza. Amen. Akapunguza kutoka miaka 969 kuja miaka 120. Sema Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Kwa hiyo umri ambao upo wa uzee ni miaka 120. Kwa hiyo Mungu alivyofundi, alitutoa kule kwenye miaka 900 akatuleta hapa. Lakini tukiwa na nguvu, sema ile Zaburi sura ya 90 mstari wa 10. Tukiwa na nguvu ni miaka 70 mpaka 80, tukiwa na nguvu. Kwa hapo hujafa kwa ugonjwa wala hujafa kwa ajali. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni kijana na nguvu. Nina nguvu, naweza nikafanya chochote, nikaiba kahawa, nikaiba mbuzi, nikaiba kondoo, nikaiba ng'ombe, nikabeba mgongoni nikakimbia. Nikaiba mimi ni kijana na nguvu. Naendesha pikipiki, naendesha gari, nina nguvu zangu, naweza nikazini na wanawake 5 kwa siku. Nikazini nao tu, nina nguvu nyingi, nitakuwa na energy. Niongezee na nguvu, nitazini ninavyotaka nitazini. Lakini Mungu alivyofanya mahesabu yake, yeye Mungu ni fundi. Anakuacha. Lakini anasema huyu namhurumia, ngoja nimpelekee habari njema. Kama sisi hivi tunakuja. Ila unakataa kuokoka, unakataa kumpokea Yesu. Unaendelea kuishi, unafanya hayo. Kuna ajali, kuna ugonjwa, kuna kupigwa ukimwi, lakini wewe unaendelea. Ukifika miaka 70, nguvu zinaanza kuisha. Miaka 80. Sasa miaka 90, wewe msigazi miaka 90 toku bikora. Miaka 90, 99 au kabyama. Yaani kila kona kabyama kabisa, miaka 90 tikachikora. Kutengeka miaka 90 kuelekea 100.
Kwa hiyo Mungu huyu ni fundi. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Mungu ni fundi. Kwa amekuingiza kwenye mfumo kwamba utafikia sehemu mambo yataisha yote. Utakataa kuokoka, utafia dhambini, utaenda jehanamu kwa sababu ya kiburi chako. Amina. Lakini habari njema, umri ambao unao sasa hivi, piga mahesabu, punguza kwa 70 ukiwa na nguvu. Baada ya hapo sasa unaweza kuendelea. Haleluya. Amen. Yasikana kuna binti hapa. Kuna binti hapa, sikana hapa ni binti labda hajaolewa au ameolewa, anaendekeza ukahaba. Yuko hapa. Ni binti anaona kwamba kasura ni kazuri, wanamtongoza, anasuka, anapendeza anasuka. Yaani sekunde chache hiyo sura, miaka ya 50, miaka 55, sura yona esiata. Daktari ndani ukura baona ugambira ati ni kwenda tia kuzoka. Amen. Yaani Mungu huyu ni fundi. Haleluya. Amen. Yaani huyu Mungu ni fundi. Kwa binti unapita unatikisa kario, unajifanya bingwa hapa kakashombwa, unasuka misikosuko na nini, unapita, unaringa, mbakuzini mbakubyamira abantu mbakutungamira, na ujifanya bingwa kumbe umeshatembea wanaume za watu, na oringa dakika chache byawa. Amen. Byawa. Mungu ni fundi. Haleluya. Amen. Habari njema ni kwamba jioni ya leo uliobaki kusha hapa duniani, njoo mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umaliza safari ya duniani ukiwa na amani, umaliza duniani ukiwa na ushindi, maana Yesu amekuita. Anasema mama njoo, anasema baba njoo, mpokee Bwana Yesu. Mlango uko wazi, usiogope. Haleluya. Haleluya. Amen. Yasikana wewe ni mchawi. Wale nyama za bantu mpaka no yesoberwa. Wagugwine ezo kwenda zo no bwana buto warire bona. Sasa Mungu ni wa huruma, anakusamehe tu wewe njoo. Haleluya. Amen. Anakusamehe tu. Kwa sababu unapokataa siku moja utazitapika hizo nyama. Amen. Utazitapika hizo nyama. Haleluya. Amen. Ni vema mpokee Bwana Yesu akutoe kwenye uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akutoe kwenye uchawi. Haya matunguri yote tunayachoma kwa jina la Yesu. Unakuwa safi na kuwa na amani. Unaanza upya. Acha uchawi. Acha uchawi. Acha uzinzi. Acha uzinzi. Kwa Yesu anakupenda. Njoo kwangu. Wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nira yangu ni nyepesi, maana Yesu ni upendo. Yesu ni nafsi kurejeshwa. Yesu anakutaka wewe uje. Haleluya. Ili shetani amekufunga kwenye mizigo mizito. Mzigo ni mzito wa shetani. Ni mzigo mzito sana. Musikira muno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abantu benagirire ibona waza kutunta umukiro. Yani kutunta umukiro. Sasa hiyo baridi yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Baridi yote hiyo. Nani amri lazima uende, ni agizo lazima uende. Lakini nimetangaza tangazo. Na najua watakutuma tu. Kwa bonya yaga mabusai wewe koje hiyo. Hii anga imefungwa sasa hivi. Msangabu acha. Amen. Msangabu acha. Kama unasema mtumishi anaongea nini, mkamwambia piga simu Kituntu uliza. Amen. Kituntu ni kwa Katembe kule, uliza kule. Amen. Umseja mkuu akasanga agwiraho. Ahasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Habari njema ni kwamba Yesu anakupenda. Amina. Amen. Yesu anakupenda na ana upendeleo. Najua una dini yako nzuri, lakini kwa dini yako hiyo ulionayo ujaacha ulevi. No sida paka no yeyebwa. No sida paka no tetema. Amen. No tetema usije mkuru. Na kwanza sema kukojoa. Orebo tu ataro bantu bande kuba bakaza basuntamirao. Uwe yayo omutambo washeshe wanyara. Abana bari bakamwana bariyaho. Mbaka mbeswe kaba kamwana batimawe twarebe tushimawe tusasire. Sindwe. Lakini habari njema jioni ya leo, Yesu anasema njoo kwangu wewe unasumbuka na ulevi, unasumbuka na uzinzi, unasumbuka na wizi, unasumbuka na umbea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Omukazi rugambo ruchompo. Akokurira omukazi wakagambira abandi. Uruchompo mukazi umbea tupu. Na bomba nyumba za watu. Uturi kwako ni kwa sababu
kuna roho inakusukuma kufanya hayo. Lakini habari njema ukimpokea Bwana Yesu, ukipokea Bwana Yesu anaweka mlinzi kinywani mwako. Ulichompo ruonando. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nahitaji kwenda kuomba. Nahitaji kwenda kuomba. Amen. Kama upo unaumwa huko hapa, wanakuambia figo zilishaacha kufanya kazi, wanakuambia mtoto wako anaumwa hawezi kupona, unasikia magonjwa yanajirudia mara kwa mara. Kuna watu wengine wakipata pesa magonjwa yanajipanga. Ugonjwa unaanza kwa mtoto mkubwa mpaka mtoto wa mwisho. Pesa zikiisha na ugonjwa unaisha. Ni kwamba umeumbiwa kwamba hautafanikiwa. Naona mwinjilisti amekuja, huyo ubarikiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Nakubariki kwa jina la Yesu kuanzia leo. Roho wa Bwana akawe juu yako sasa. Akushurutishe na ukaje kumtumikia katika ukubwa wako. Kwa jina la Yesu hakuna magonjwa, hakuna taabu na uonevu wote utakao kupata. Kwa sasa wewe ni kufanikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Kuna watu wana akili nyingi sana. Mtoto amechota baraka zake za kwanza kabisa alafu anajiendea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Usiogope. Usiogope. Unaweza kuwa unapata pesa lakini matatizo yanapambana matatizo. Migogoro kwenye familia. Hujawahi kupata raha ya kahawa zako. Huu ni mwaka wa 10. Hauna raha ya kahawa. Amen. Ni butura kila mwaka. Na mwingine sasa hivi anasubiri ziweke maua. Sikiweka maua anamuita tajiri. Ijorebo wange tayari zayo yasize. Nagwe. Nompa zinga yabanza kunywa. Na atandika kunywa we mpaka mwezi wa 6 Asaru anaeleza tajiri. Amen. Kwa hiyo ni tatizo. Ni tatizo hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Inaweza kawa ni ugonjwa ambao unakutesa. Ni ugonjwa ambao umekufunga muda mrefu. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo amekuja hapa kuweka huru. Usiogope baba. Amen. Usiogope mama. Amina. Habari njema imeshakuja kwako. Yesu anakupenda. Amina. Hiyo vifungo vyote vinafunguliwa. Hata kama una ugonjwa umekuwa sugu, wamekwambia hutapona, nenda kwako ule vyako ufe. Habari njema ni kwamba Yesu anakuponya ugonjwa huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Muda una saa hii waite wagonjwa. Kama unafahamu unaumwa, sogea hapa tuombe pamoja, usiogope. Njoo tuombe pamoja. Kama unaumwa na kualika, njoo hapa tuombe pamoja. Pale ulipo hata kama unafahamu mtu yuko mbali, njoo tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeshweka biti ya kuabudu au biti ya rhythm kidogo. Nafahamu unaumwa, sogea hapa. Usiogope. Sogea hapa. Sogea, usiogope, sogea kina mama, sogea kina baba. Asante sana baba, karibu. Karibu sana. Unaumwa, sogea hapa. Ndio. Unaumwa, sogea, usiwe na wasiwasi. Sogea tuombe pamoja. Yesu anakufungua sasa hivi kabisa kabisa. Ule ugonjwa ambao ungeenda hospitali, ule ugonjwa ambao ungeenda kupeleka pesa wapi? Sogea hapa, sogea tu baba. Sogeze hapa karibu. Asante sana. Asante baba. Barikiwe sana. Sogeza. Nasema simsogee karibu. Sogeza na huyo. Watumishi wa Mungu wa kanisa mbalimbali ya Pentecoste msogee hapa karibu. Amina. Makanisa mbalimbali ya Pentecoste sogea hapa. Hii ndio huduma sasa. Washirika wa kanisa mbalimbali. Karibu injilisti wote wa mahali hapa. MCT, FPCT, PH, EGT. Kama uko hapo leo ni mtumishi, sogea huko. Amina. Sogea huko, kazi yako ni hiyo. Asante sana kwa kuja. Punguza sauti kidogo ile. Asante sana kwa kuja. Ninakusubiri bado wewe ambaye unajishauri. Unajishauri kwamba niende au nisiende. Ngunja yo wanga ntaja yo. Arweretiwe. Ubushasino bwawe. Ubushasino bwawe. Unaposikia sauti hii wewe piga hatua, njoo. Hata kama ni ugonjwa wa siri ambao umejificha siku nyingi sana. Muda una saa Yesu anakuponya. Naombea wagonjwa kwanza hawa waweze kupokea uponyaji. Weka mikono kifuani. Weka mikono kifuani. Nasema siwasaidie watu hawa. Weka mikono kifuani. Msaidie na kofi. Sema Bwana Yesu. Kama uko mbali kule, wewe usiongea hayo maneno, wewe uache tu. Nataka ambao uko hapa. Sema Bwana Yesu. Inakuja mbele zako. Ninaomba unirehemu. Naomba unisamehe. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua
au bila kujua. Bwana Yesu, unisamehe. Bwana Yesu, ninakuomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima, uliondoe kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie napoishi humu duniani, niongozwe na wewe kwa jina la Yesu. Huu ugonjwa sasa hivi uniachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Tulia hapo, naenda kukuombea sasa. Mashema simwe karibu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, wewe Mungu mkuu utendaye miujiza, asante kwa ajili ya wazee hawa, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamekiri kwa vinywa vyao kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yao. Baba, naweka wakifu mbele zako sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kila ugonjwa na pando lolote ndani, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, maumivu ya kifua na kuamuru achia kwa jina la Yesu. Kila pando ondoka na kwama, ondoka na kwama. Mipango yote na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa na kuamuru achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikataba, kila mikataba, kila maagano ndani mwako na yaamuru kuachie na kuamuru yaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba hama na kuondoka. Ninawasha moto wa damu ya Yesu, nawasha moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nateketeza, nateketeza kila pando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pando ndani mwako ninaliamuru pate kuachia kwa jina la Yesu. Kila mikataba, kila uonevu ndani mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikataba navunja vifungo vyote na mikataba yote, minyororo yote vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Mikataba yote, mikataba yote hama, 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 hama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Mikataba yote naifunja kuanzia sasa. Mikataba ya kipepo, mikataba ya majini, mikataba ya kichawi, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Neema Bwana iwe juu yako. Pokea uzima kuanzia sasa. Ugonjwa ondoka, hama na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Jikague, kagua mwili wako, kagua mwili wako. Sisi hatuna Yesu wa historia kwamba kawali umwana Yesu na atambira. Yesu tuliye naye sisi anaponya muda huo huo, dakika hiyo hiyo. Hatuna Yesu wa historia kwamba kawali umwana Yesu, mwana Yesu nyamugonzibwa. Yesu anaponya, yuko hai na anatenda kazi sasa hivi. Ongeza makofi mengi sana kwake. Amina, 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 amina. Haleluya, haleluya. Amina. Sasa hivi nawaita watu wafuatao. Unafahamu una tabia ambayo unataka kuiacha lakini imeshindikana. Unajijua wewe ni mlevi. Unasema nataka kuacha ulevi lakini nimeshindwa. Nimeshakunywa dawa za kuacha nimeshindwa. Yaani ni nyoma arwa ni sasa yonke nke petroli ya pikipiki. Nokemanyao kwamba ndio mukazi chokamba nu ni nyoma arwa bwana shida bakazi bakunywa maru mushirabo obusigazi baburi yairi bubarinzire obusigazi yari mbutwayibishe obusigazi avo obusigazi tubukwenda kutaya babu ikara burinzira bakaire kibakusinda bakasinda omushirabo mbataho wari omushiro abasigazi babaterengo ari mu bigemu babaterengo ari mu bigemu mu bikoro byengemu omubimwani. Yani wanawake wanaolewa ni shida kweli kweli. Jioni wakiwa wanaenda nyumbani jioni usiku, vijana wanaovizia njiani, wanawabaka. Maeneo mengi sana nimeona hilo jambo. Sijui ukakashombo kama inafanyika hiyo. Huko hapa unasema nimevuta sigara, nimevuta tumbaku nahitaji kuacha. Nimeshindwa kuvuta.
nimeshindwa kuacha kuvuta. Uko hapa unasema nataka niache kuvuta, uko hapa. Saa ni ya kwako. Ni mama uko hapa unataka kuacha ulevi. Nataka kuacha ulevi baba, unasema nataka niache kabisa. Kama uko hapa njoo. Tena uje na pombe yako. Njoo na pombe yako. Utakunywa kwanza kabla sijakuombea. Baada ya hapo utakwambia weka pembeni pombe yako, nitakuombea afu nitakwambia kunywa. Hautairudisha mdomoni. Hapa hapa sasa hivi. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Hatuna Yesu wa maigizo. Kama una sigara unataka kuacha sigara, unayo hapo sigara yako, wewe ni mvutaji. Shika sigara yako, njoo hapa. Njoo nayo hapa, washa kiberiti hapa, utavuta hapa kama sijakuombea. Utakayovuta itakuwa ni ya mwisho hiyo. Nitakuombea, baada ya kuombea nitakwambia washa vuta. Kama utaivuta basi mimi naacha huduma ya injili leo. Amina. Na wasubiri watu wao wenye kiu ya kuacha ulevi, wenye kiu ya kuacha pombe, wanataka waache, wataka waone maendeleo kwenye familia zao. Wameteseka muda mrefu sana. Pesa zikali zinaenda wapi? Wakipata pesa zinayeyuka. Familia haina amani. Ni ugomvi kila siku. Habari njema ni kwamba Yesu yuko hapa. Amen. Anahitaji akufungue upate raha ya ndoa yako. Amen. Mama, umepata shida kwenye ndoa yako na mume wako hamna amani. Unahitaji amani irejee. Habari njema ni kwamba Yesu anarejesha amani kwenye ndoa. Amen. Njoo mpokee Bwana Yesu hapa. Kama upo na kusubiri wewe. Wewe unataka kuokoka na kusubiri. Nasema nataka niokoke. Nimpokee Bwana Yesu. Hii mizigo imekuwa mingi sana. Nataka niokoke. Ninakusubiri hapa. Sogea hapa. Yesu akuhamishe toka kwenye ufalme wa giza akuingize kwenye ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusubiri mtu wewe. Namsubiri mtu mmoja. Amsubiri mtu mmoja, sema nataka kuokoka. Ampokee Bwana Yesu. Amechoka na ulevi. Amechoka na uzinzi. Ni mama uko kwenye ndoa yako lakini unafanya uzinzi, eti unamkomoa mume wako. Kama unajaribu mwenyewe. Njoo mpokee Bwana Yesu. Njoo mpokee Bwana Yesu. Yesu anakuita. Ametangaza, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko liko kwa Yesu. Njoo mpokee Bwana Yesu. Njoo mpokee Bwana Yesu. Basi kama mtu huyu hayupo, naenda kuomba kwa ajili ya msenta hii ya Kakashombwa. Naenda kuomba kwa ajili ya kijiji hiki chote. Naenda kuomba sasa kwa eneo hili lote. Amen. Ndio unaenda kuomba. Kama huyo mtu hayupo kuokoka, naenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Amen. Pale ulipo kwa kumheshimu Mungu unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama kwa kumheshimu Mungu mahali ulipo. Napoenda kuomba. Simama pale ulipo. Asante Baba. Simama pale ulipo. Wewe simama tu, watu wasipokuja huku. Unasikia sauti kwa heshima, wewe simama tu kwa kumheshimu Mungu aliyekuumba. Asante mama, asante mama. Asante akina mama pale. Basi naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, utawalaye milele. Enzi na mamlaka ni zako. Umenituma Kakashombwa na mtumishi wako Kamgisha. Tumefika viwanja vya Kakashombwa Bwana Yesu. Lipo jambo ambalo umelifanya kwa watu wako. Roho Mtakatifu nakusiwaguse watu wako Baba. Wamelisikia neno lako. Ninakusihi Bwana wangu upate kuwaita kwenye kundi lako Yehova. Upate kuwaokoa. Wamefungwa na vifungo vya uzinzi. Wamefungwa na vifungo vya ulevi. Wamefungwa na nguvu za giza za kichawi. Waganga wamewatesa, madawa yamewatesa. Bwana wangu Mungu mkuu, nahitaji jina lako katika viwanja hivi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipate kupenya kwenye nyumba moja moja, kwa mtu mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Apate neema ya kukujua wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, sema na baba yule, sema na mama yule, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Neema yako pekee imefunuliwa. Neema imefunuliwa Bwana. Neema imefunuliwa kwa mama yule, kwa jina la Yesu. Anga Kakashombwa, weka kifu mbele zako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu yenye uweza ipenye kwenye ardhi, ipenye kwenye ardhi, katika maeneo yote, kwa jina la Yesu, kwenye milima yote, kwenye mabonde yote, kwenye miamba, kwenye miti yote mikubwa, kwa jina la Yesu. Popote ambapo amefichwa nafsi ya mtu aliyefichwa kwa njia za kichawi, Bwana, natangaza kufunguliwa kwake. Natangaza kufunguliwa kwake. Yeyote ambaye amefungwa
na nguvu za giza. Aliyeibiwa kichawi, nafsi yake iliyoibiwa, namrejesha, namtangaza tangazo, namrejesha alipofichwa popote pale, iwe ni makaburini, iwe ni kwenye miti, kwenye majumba, uvunguni mwa vitanda, na kuita kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wa Bwana, pita kwa kasi, pita kwa kasi maeneo yote, pita kwa kasi malaika wa Bwana, pita kwenye majumba yote, pita kwenye milima yote, pita kwenye mabonde yote, nafsi za watu yaliyofungwa kwa jina la Yesu, chochote kilichofichwa kwa mazingaombwe na kiweka wazi, natoa wigo wa kuficho kwa jina la Yesu, kwenye mabonde, kwenye viringe milima yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na vibomoa viringe vyote, viringe vya wachawi kwa jina la Yesu, kwenye milima yote kwa jina la Yesu, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye majabali, kwenye miti mikubwa, kiringe namba 1, kiringe namba 2, kiringe namba 3, kiringe namba 4 kwa jina la Yesu. Haribika, moto wa damu ya Yesu unapenya kwenye kiringe, na pasua vizimba vyote, vizimba vya kichawi, vizimba vya kichawi, kizimba cha kichawi, fufura mtu mkubwa, fufura mtoto wakati, fufura mtoto mdogo kwa jina la Yesu. Kizimba pasuka kwa jina la Yesu. Kizimba hapa Kakashombwa, umejificha siku nyingi, umewatesa watu Kakashombwa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na washa moto wa damu ya Yesu, na washa moto wa damu ya Yesu, na washa moto wa damu ya Yesu, na washa moto wa damu ya Yesu. Kila kizimba sasa teketea na kuyeyusha kwa moto wa damu ya Yesu. Kila kizimba yayuka sasa. Una uwezo kuwatesa tena na kunyang'anya mamlaka yako, wewe mchawi wa Kakashombwa, na kunyang'anya mamlaka yako na kunyang'anya nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninaziteketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Mchawi yeyote Kakashombwa, sikiliza sauti ya Bwana. Kuanzia sasa nimefunga kazi zako. Ukiruka kuanzia sasa utadondoka hapa kwenye senta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, na kuagiza kuanzia sasa, acha uchawi na upokee Bwana Yesu. Acha uchawi kwa Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Wewe uliyetoka katika mwili, ukaenda katika roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafunga kivuli chako, ile njia ya kurejea kwenye mwili ninaifunga kwa jina la Yesu. Hautaiona utakapotoka kwenye mwili, hautarejea kwenye mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti itatangazwa, utateseka, utafuta mwili utaupata, hautaurudia mwili wako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza rasmi, amua kuokoka, njoo mpokee Bwana Yesu. Ninafunga msafara wako, napoingilia watu kwenye ndoto, ninafunga msafara wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Imekuwa roho ya msukure, roho zote za chuma ulete, unaotesa watu madukani, wanauza vitu hawaoni pesa, na waibia pesa kwa njia ya kishirikina, huyo paka wa chuma ulete, kufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jina unayetesa watu, kwa jina la Yesu, ewe ingilia watu usiku kwenye ndoto, Yesu akukemee kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale uliponyosha mkono wako, pale ulipo, sema Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia injili yako, na kutambua kwamba wewe ni Bwana. Wewe Yesu, karibu maishani mwangu, uniongoze. Familia yangu na ikabidhi kwako, nyumba yangu na ikabidhi kwako, biashara yangu na ikabidhi kwako, kazi yangu na ikabidhi kwako, kwa jina la Yesu. Nimeteswa sana, nimeibiwa sana, lakini sasa nimetambua wewe Yesu ndiye mwokozi wangu. Bwana, jioni ya leo ninakupokea wewe, nakukubali wewe. Tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala pesa yangu, tawala afya yangu, kwa jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa mimi nimepona, kuanzia sasa mimi nimeokoka, kuanzia sasa sionewi tena, siteseki tena, kwa jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi mengi sana kwa Yesu.
Basi Mungu akubariki sana ambaye umetusikia. Ninaitwa mwinjilisti na mwalimu Edison Rukaiga. Ni mwalimu nafundisha pale kwa Murushaka Sekondari. Watoto wenu nawafundisha masomo ya mathematics na chemistry. Lakini ni mwinjilisti. Naenda maeneo mbalimbali mkoa wa Kagera, nje ya mkoa wa Kagera, nje ya nchi kwa ajili ya kazi hii. Lakini pia injili za mtaani nazifanya. Naenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri injili. Kwa hiyo ni kazi ambayo Bwana ameniitia naifanya. Kwa hiyo unaweza kusema ni akina nani? Naandaa vipindi vya Radio Fadeko. Radio Fadeko alfajiri saa 11:15. Sasa kipindi kinaitwa Mungu ni Mkuu. Kusikia mtu anaitwa Edison Rukaiga, basi ndio umemuona leo. Ndiye mimi nakuwa kule kwenye Radio Fadeko. Lakini natumika na upande wa sinema. Ndio ukifika tawaletea sinema wakati mwingine hapa tushirikiane pamoja. Muda umefika watu wote kumkubali Bwana Yesu. Amen. Hakuna namna. Ukifungua simu ni Yesu. Ukifungua radio ni Yesu. Ukifungua TV ni Yesu. Taro kwesereka. Yani kama hizi utagogire no ganywa. Utaganywe no yani ndio habari ya Yesu. Kwa hiyo unapoenda kumkataa sasa hivi una nguvu. Unataka kumuishiriza gawe ile. Yani wawe na mano kama mwenye turabatumishi wa Mungu bateke umukono. Chukakanyaka ukamwikirizo cha inamani. Kaina Yesu naitaga abantu b'inamani. Ili bamtumikie bakora imirimo ya wenene. Haleluya. Kwa hiyo nakakuteka mwako mama, ugende ukatafakari, moyo ari kwera agende kugamba naiwe. Aende kusema na wewe Roho Mtakatifu, hata kwenye ndoto aseme na wewe. Aseme na wewe kwa habari ya wokovu mkuu ambao Yesu ameuleta. Mungu awabariki sana kaka Shombwa. Barikiwe sana, tunawapenda sana. Karibu mchungaji Kambugisha, uweze kusababisha tena wengine waje kusikia ni nani. Tunapoelekea mwisho. Mungu akubariki sana kameramani. Naweza kufunga. Barikiwe sana.